kweli kabisa hawaamini macho yao Wydad. Lakini mtazame Ayubu Lakred, niliwaambia sisi Simba Sports Club. Jamani, semaji msemaji mmoja tu nchi. Kwa mnyamazi. Ni wewe peke yako. Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo Lakred Ayubu, leo umeona masave aliyofanya. Ameibeba Simba mwake. Digia eh? Double save. Yule ana hatari Ayubu. Na Ayubu mimi niwaambia ni star mkubwa mno Morocco. Leo wa Morocco ameliangamiza taifa zima la Morocco. Ndugu zake hakuna ndugu kwenye maslahi. Amewafanya. Yaani wanajiuliza kwa nini hatukumchukuaga huyu Ayubu? Ayubu amebeba Simba mgongoni mwake. Tumekwenda hatua ya robo finali. Baada ya mwamba wa Rosana. Unanikatisha, unanikatisha. Mimi huwa sikatishwi nikiwa naongea mpaka nimalize pointi zangu. Bwana njuri eh? Jamani Simba raha sio raha. Ndugu zangu niwaambie tu kwamba Simba hii ina mabadiliko makubwa sana baada ya kuja kwa mwalimu Benshir. Hapana, ndo shughuli zangu hizo. Ndo shughuli zangu hapa. Ndio kazi yangu hapa. Wekeni tu, wacheni wakae wote. Kwa hiyo ndugu zangu ni Ayub mwalimu Benshika kwanza amebadilisha kiwango cha mchezaji moja moja. Mtazame Shabalala Zimbwe Junior anavyofanya kazi yake hii leo. Anapanda na shuka na achia mali. Mtazame Shomari Kapombe. Mtazame Shema Lone. Mtazame Muzamir Yasin. Mtazame Ngoma. Tazama wachezaji wa Simba namna ambavyo viwango vimeongezeka. Jamani, hatukufanya makosa kumleta mwalimu Benshika. Na hapa bado Benshika ana kazi kubwa ya kutupeleka nchi ya ahadi Simba Sports Club. Ahmed, mmempata Benshika kwa wakati sahihi na mmempata akiwa katika sehemu sahihi. Msijali hewa nayo. Ehe, swali. Unapata Benshika kwa wakati sahihi. Unaona kwa alama hizi tatu mlizozipata leo? Nasema? Benshika Simba amepatikana kwa wakati sahihi, muda sahihi na ameoletea. Ilikuwa ni muda sahihi mno wa kuwa na Benshika ndani ya Simba. Timu yetu haikuwa nzuri sana, lazima tuelezane ukweli. Ilikuwa haifurahishi hata kidogo. Na laiti kama tungekuwa tuna Benshika miezi miwili tu nyuma, Simba tungecheza finali za African Football League bila mashaka hata kidogo. Al Ahly tulishamkamata, just imagine. Al Ahly ametangulia hapa, tumeshamfunga goli mbili moja, lakini kwa sababu timu haikuwa strong enough wakachomoa. Tukaenda kwao tukawatangulia. Timu haikuwa strong enough wakachomoa. Kama tungekuwa na Benshika miezi miwili huko nyuma, na kuhakikishia Simba tungecheza na Mamelodi hatua ya finali ya kombe la African Football. Lakini hilo limepita. Amekuja wakati sahihi, na safari hii tunaitaka nusu finali. Na kwa Benshika mimi naiona nusu finali. Naiona kabisa nusu finali. Naiona nusu finali. Naiona nusu finali chini ya Benshika. Robo tayari tumeshaenda. Sababu ukiangalia hivi sasa kundi lilivyokaa, tuna mechi moja dhidi ya ASEC nyumbani kwao. ASEC kwa namna ambavyo tumecheza naye hapa nyumbani kwao tunaweza kudensi naye vizuri tu. Lakini acha na mbali na hiyo. Mechi yetu ya mwisho ya hapa nyumbani dhidi ya Joanen, hasa huyo ndio tunakwenda kumfanya vibaya mno. Kama ambavyo tulimfanya Horoya msimu uliopita. Tutafanya mauaji ya Shalabela hapa.